majina naitwa Selemani Mataso, mwenyekiti wa Biashara United Mara. Ndugu zangu wapenzi wa soka, wapenzi wa Biashara United, mnatambua kabisa wiki hii tarehe 23 tulikuwa na mechi ya marudiano kati ya Biashara na Al Tripoli ya Libya. Ndugu zangu, baada ya kuwa tumetoa booking ya tiketi za ndege, ilikuwa tuondoke tarehe 19 kuelekea Benghazi kwa ajili ya mechi yetu ya marudiano. Lakini kufikia tarehe 19, kuamkia tarehe 19, ndege hiyo iliyokuwa inaenda Benghazi Libya ikawa imetoka kwenye mtandao, na baada ya kuwauliza tatizo ni nini, walichokisema kuwa ni hali ya usalama, ndio maana kwa wametoa hiyo ndege. Lakini bado tulifanya jitihada za kuwasiliana na CAF, tuliandika barua CAF ni jinsi gani tunaweza kurekebisha mchezo wetu, kuhamisha labda kutoka Libya na kupeleka nchi nyingine ili tuweze kucheza mchezo wetu. Lakini watu wa CAF walitupatia, walitujibu tuwasiliane na shirikisho la Libya na kutuashuku kuwa hali ya usalama itakuwa nzuri ili tuweze kupata chata ya kukodi kwa ajili ya kuelekea kwenye mchezo wetu. Kwa hiyo mimi nafikiri tulifikisha swala hili katika serikali na kuwajulisha mamlaka husika TFF, na tukashirikiana kwa pamoja kuhakikisha tunapambana na timu iweze kusafiri. Tumepambana sana kushirikiana na serikali na shirikisho ambao ni TFF ambao wanausimamia mpira wetu. Tumeshirikiana kwa karibu sana, hatimaye jinsi ya kupata vibali kwa ajili ya kufika Libya, kwa sababu hii ni ndege inapita kwenye anga za watu, tumehitaji tupate vibali ili tuweze kufika Libya tukiwa salama salimini. Lakini jitihada hizo zimefanyika na hatukuweza kufanikiwa, lakini mamlaka husika ambayo ni TFF na serikali vinashirikiana kwa pamoja kuhakikisha ni jinsi gani wanawasiliana na CAF na watatoa tamko gani. Kwa hiyo tunasubiri mamlaka husika TFF, ambao sisi ndio wasimamizi wetu wakubwa, na serikali watatoa tamko ni nini kilicho walichokipata kutoka kwenye mamlaka ya mpira ya Afrika ambao ni CAF, na baadaye tutatoa mrejesho. Kwa hiyo saizi tumewaachia wao, na wao watatupatia mrejesho, na sisi tutaeleza umma ni nini ambacho kinaendelea. Lakini niwaombe sana, tuko pamoja na nyie, tuendelee kushikamana, tusubiri majibu ya CAF nini kitakachofanyika, lakini sisi tuko tayari wakati wote kwa ajili ya mchezo wetu wa marudiano.